Asante. Wacha nijitose ndani. Habari? Mzuri sana. Niko na ofisi mzuri. Asante. Wewe ndo nilikuwa naongea na yeye? Tulikuwa tunaongea na yeye. Mrembo tu kama sauti yenyewe. Tunaweza sanitize. Oh, ni muhimu pia. Ni mzuri pia. Sasa naitwa Spana. Yes. Mimi ni mechanic hapa Mlolongo. Yeah. Nimepatwa na shida ya dharura. Yes. Yaani kuna gari imeharibika voi. Na mwenyewe ananiambia nikatengeneze. Yeah. Tunaona mabasi ziko polepole yeah. Na sijafikia bei ya ndege. Mm. Ama nipande transit nitafika late. Na ni gari imebeba mzigo. Sasa si unitafutie kagari kazuri. Tuko na variety. Yeah, hebu nieleze ndio nijue mfuko yangu itaingililia wapi. So, mahali naangukia. Range Rover. Range Rover ni mzuri. Tuko na Mercedes. Tuko na Fielder. Tuko na Toyota Axio. Ah, simamia hapo. Axio. Okay. Ebu, kwanza option yake ni ile najua ni mzuri. Ni ka 15cc. Sasa hako kanaweza nisaidia niende nayo. Sasa fanye before tuendelee. CD hizo copy. Copy niko nazo ndo nakupea. Copy nazo lazima. Ndio hizo. Tunaweza enda tuione. Unajua ni vizuri kwanza tukiongelea kitu naona. Sawa. Yeah, tunaweza enda nikaone. Chanchukue funguo. Twende paki. Wacha nichukue. Hizi ni maspana zangu. Tunaweza enda kwanza nione gari. Sawa. Sawa. Ikako comfortable. Kabisa. Hai, nimependa hii gari sana. Yes, yeah. Sasa, sasa nilikuwa nakuuliza. Yeah. Sababu si ati nivoi naweza pia ingia Mombasa. Tuweze endanishana hivi. Acha, you never know. You never know. Kazi. Tunaweza yongea tu na budosi, tuende na wewe urudi pamoja kesho. Naweza lipa pia. Siku ingine, yu siku ingine tutaenda na wewe. Pale chini kuna first aid kit. Oh, ndio hii, nimeiona. Na fire extinguisher kwa juu. Ah, miaka hapa. Sasa spare tire iko kwa boot na life saver. Oh, hiyo ni vizuri sasa. So, tunaweza enda kumalizia payment kwa ofisi. Oh, sawa, hiyo ina shida ndio niondoke pia. Naweza acha mfuko yangu hapo? Unaweza acha. Oh, sawa, tuende basi. Tangulia huku ni kwenu. Oh, asante. Pia hata nikuone. Kazi, si mmeniambia kesho saa 7? Safari njema. I will be there hiyo matime. Tutaona na kesho. Sawa, sawa. Nimeshukuru safari yenu iko sawa. Mimi nitaenda. Nitarudi kesho hiyo masaa umeniambia. Sawa, wenda salama. Okay, thanks. Sawa. Nisaidia zile kopi. Oh, zile kopi. Kopi nazo huku ni pea. Si wacha niende safari njema. Si mimi nitasafiri salama. Waenda salama. Tutaongea nikirudi. Tutafika. No, ati tutafika wapi?